Nairobi. Wenyeji wa eneo la Alungo, eneo bunge la Seme hili, kaunti ya Kisumu pale, wanaishi kwa hofu kufuatia visa vya mashambulizi ya kuteketeza maboma yao ambavyo vimewaacha watu wawili, mama na baba wakiwa wamefariki na mtoto wa miezi sita akiuguza majeraha. Kama anavyoripoti mwanahabari Bramwell Bwire, genge moja la wahalifu lisilojulikana limekuwa likiwapa makataa ya wiki mbili wenyeji kutoa pesa kiwango fulani, na unapofeli kufanya hivyo basi wanatekeleza mauaji hayo. Kisa cha kwanza cha mashambulizi ya kuteketeza maboma hayo kiliripotiwa Novemba mwaka jana. Mwathiriwa ambaye ni mjane aliamka siku moja na kupata kijikaratasi cha vitisho kuwa iwapo hangetoa kima cha shilingi 50,000 kwa muda wa wiki mbili basi nyumba yake ingeteketezwa. Wiki mbili vitisho hivyo vikao uhalisia wakati nyumba yake iliteketezwa. Kuungua kwa nyumba yetu ilitokeana ghafla. Hatujui ni nini ilitokeana. Sasa tunaomba tu serikali tusaidie. Nimebaki mama mjane mwenye ako na watoto 10. Hao wenye wako na hao watoto wengine na wao mama wengine. Kisa cha pili vile vile kililenga mjane. Matakwa yake yakiwa yayo hayo, vijikaratasi vyote viwili vya ujumbe wa vitisho vikakabidhiwa naibu chifu eneo hilo na kituo cha polisi cha bodi. Kukuja nikafungua mlango. Sikuangalia chini ya mlango. Nilikimbia tu nione palilikuwa inachomeka. Kutoka huko kurudi hao wanaenda kitu kama saa 9. Nikaona barua kwa mlangoni. Kuangalia barua vizuri nikaita hao. Nikamwambia ebu rudini muone hii barua. Kusoma barua nikaona barua imeandikwa Esther Milome Milome Milome. Tumetumwa tukuchome kwa nyumba. Tuchome boti yako. Ama tuchome huyu bwanako mwenye mko nayo. Mimi bwanangu alikufa 2010. Ndio kwa maana niliishi na huyo jamaa mwenye alikuwa anataka kuchoma. Tarehe 4 Januari ndiko kisa cha kushtusha zaidi na kushangaza kilipotokea. Mwendo wa saa 7 usiku wa manane, nyumba alimokuwa Kennedy Odhiambo, mkewe na mwanawe wa miezi 6 iliteketezwa bila notisi. Kennedy alifariki baadaye tarehe 7 katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, mkewe Sheila akiteketezwa kupita kiasi, huko bintie akiendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Kombewa. Sasa tuko na hofu, hatujui leo itakuwa ni nani. Sasa insecurity is very poor katika South Alungo. Sasa tunaomba serikali atatusaidie namna gani. Hao watu wote wanaendaga barini. Sasa wamama, mimi nikitoka bibi ananiambia tutaenda na wewe, na wanaogopa kukaa kwa nyumba. Naibu chifu eneo hili Chadrack Oluoch amedhibitisha kitendeka kwa visa hivyo viwili na kusema kuwa uchunguzi unaendelea. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu. Kwingineko, Rais